Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu katika nyumba ya mtumishi wako, dada wetu Nancy Lomachar. Utubariki kupitia kwa neno lako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sala Yesu. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Nashukuru Mungu aliniwezesha. Siku ya Jumatatu nilisafiri nikaenda Nairobi. Nikakuwa kule Jumanne. Lafu Jumatano asubuhi jana nikapata nafasi ya kuhubiri kwa studio moja huko Nairobi, Community Station. Mtu mwenye alinialika sikujua ni Mkristo wangu, wa zamani wa parokia St. Max Kesegon. Kwa hivyo nikahubiri kwa saa moja, nikaojiwa, na jana nikatoka Eldoret, nikatoka Nairobi, nikakuja kuhubiri Eldoret. Rafiki yangu moja aliniita kuhubiri kwa kampuni yao. Na jioni nikafika nyumbani. Leo nimekuwa nikihubiria vijana. Na pia nashukuru Mungu amenipa baraka maradufu, nimepata ushirika. Mimi nimefurahi sana. Kwa hii dunia kila mtu Mungu amempa mtoto. Yaani mtoto wa pokoto naita morning. Si lazima mtoto wa kuzaa. Hata ndoto na kipawa, yote ni mtoto. Kuna wale ambao wataua watoto wao, na kuna wale wataweka watoto wao wakue mpaka wakue wakubwa. Leo mzee mmoja ameniuliza somo moja, nikamwambia ya kwamba kulikuwa na hadithi ya wamama wawili, na wote Mungu alikuwa amewapatia watoto. Wapokoto wasema kiteni morning. Yani kila mtu amepewa mtoto yake. Na Mungu akikupa mtoto wako, shukuru kwa huyo, hapana tamani ya mwingine. We shukuru Mungu kwa mtoto ambaye Mungu amekupa. Wengine mtoto wao ni kipawa ya kuimba. Wengine mtoto ambaye Mungu amekupa ni kipawa ya kuhubiri. Wengine ni kipawa ya kushauri watu kwa ukweli. Kuna watu wengine kipawa ambaye Mungu amekupa tu amempa ni kukuambia tu ukweli. Usema wewe inastahili ubadilike hapa. Wengine kipawa ni kusaidia watu. Hata kwa hii parokia, kila mtu Mungu amempa mtoto wake wa kulea na kuchunga. Sasa mama mmoja, usiku, saa zingine alikuwa amekunywa pombe, akalalia huyo mtoto, mtoto akakufa. Lakini mama mwingine alilala na mtoto wake nyokaram, baka giyech, baka asubuhi. Huyo mtoto alikuwa salama. Lakini usiku muovu, akaenda akabadilisha mtoto. Huyo alipoona mtoto wake amekufa, kwa sababu alikuwa mjanja, akaegea huyo amekufa na akachukua mwingine. Sasa asubuhi huyo mama kuamuka, akaangalia, akaona mtoto amekufa, akalia. Lakini kuchunguza mzuri akaona hapana, hii si mtoto wangu. Akasema niachane na mtoto ama nipiganie mtoto wangu. Akasema ni lazima nipiganie mtoto wangu. Akaenda akasema nitaenda nani kwa nani, kwa mfalme ambaye anaitwa nani, Suleimani. Na nikifika kwa Suleimani, nataka nimwambie mtoto wangu si huyo, ni ule. Lakini ule mwingine kwa sababu ya wivu akangangania mtoto, na wote wakaenda kwa Suleimani. Suleimani alikuwa mtu wa hekima kushinda watu wengine. Akaambia kila mama ka. Akaambia askari lete kisu. Mimi ni mtu wa sheria. Tukate huyu mtoto kwa sababu unapigania kila mtu aende na nusu yake. Ule mwenye mtoto si yake akasema ah, lenyoni kate. Lakini huyu mama akasema afadhali upatie ule mwingine, lakini mtoto wangu aishi. Na Suleimani akasema sasa mpatie ule mama mwenye alisema mtoto aende, mpe mtoto kwa sababu nimetambua ni mtoto wake. Nilikuwa najaribu nione nani atajali, nani amejali. Na mwishowe mama akarudi na mtoto wake nyumbani. Mambo magani tunajifunza? Jambo la kwanza, mtoto ambaye Mungu amekupa, kama ni mtoto wa kuzaa, kama ni kipawa, kama ni Ukristo,
jambo la kwanza, chunga mtoto wako. Huko na maadui ambao wanaweza kuwabadilisha. Huko na maadui ambaye wanaweza kutaka kuangamiza watoto. Na pia wewe chunga, tabia yako inaweza fanya mtoto aangamie. Huyu mama za zingine kwa sababu ya ulevi na takal na maneno mbaya akaua mtoto yake. Hata sisi tunachunga watoto wetu. Imani na Ukristo ambaye ni mtoto Mungu alitupa, ndio tunasema Yesu amezaliwa moyoni mwetu. St. Andrews walikuwa kiimba kitambo kigei morning. Yani mtoto Yesu amezaliwa, unachunga yeye kwa kumkiri na kwa kumuomba msamaha kila siku, na kwa kubali kusamewa dhambi, na pia kwa kuenenda katika njia nyebamba, njia ya msamaha, njia ya kutubu, na hata njia ya kumtumikia. Mimi nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka sasa 20 na kitu. Nilianza nikiwa na miaka 17 kuhubiri. Baadaye nikawekewa mkono nikiwa na miaka 24 na Bishop Emeritus, Baba Askofu Steve. Na kutokea siku hiyo nimechunga mtoto ambaye Mungu alinipa kuhubiri injili. Hata leo nimekuwa nakuja na mvua ikaanza karibu inyeshe kabisa. Nikasema nimepata wito, ushirika inaendelea. Niache ama nichunge hii shati nyeupe, mvua isinyeshe. Nikasema hapana, sitachunga shati nyeupe. Nitachunga mtoto ambaye Mungu alinipa kuhubiri injili. Kutokea nikuwe parokia hii nimehubiri zaidi ya mahubiri 1,000 iko hapa. 1,000 ama sijui ngapi, lakini karibu hapo. Nimehubiri kwa watu wengi kwa wachache. Pahali ambapo ninakubalika na hata pahali ambapo nimekataliwa. Ninahubiri nikiwa mzima na hata siku moja nilihubiri kama nimepigwa kwa kichwa. Lakini yote nimechunga mtoto ambaye ni Ukristo na ambaye ni kazi ya Mungu. Ninaomba ukiwa kwako chunga huyu mtoto ambaye anaitwa Ukristo ndani yako. Chunga kipawa ambaye Mungu amekupa. Wengine wana kipawa ya kuimba, lakini kwa sababu hawakuchunga kipawa ikapotea. Wanasema kulikuwa na mama mmoja alikuwa tegemeo kwa kanisa kwa chorus. Yaani wakisema chorus ni yeye ndio anatoa. Lakini siku moja akasema hao watu wamenizoea sana. Mimi leo nataka kuonesha mimi ndio mwenyewe. Walipoitisha chorus, yeye akatoka ni kama anaenda kwa choo. Hakuwa hata anaenda kwa choo. Alitaka kuona hao watu watapataje shii, wataimbaje. Alipofika huko akaona mtu na sauti kama yake kabisa. Yenye wasabu tunasema nyekarkei. Yaani sauti kama hiyo kabisa yake. Si unajua, unajua sauti yako. Yeye akaona ni sauti yake na akashangata, akatoka kwa choo haraka. Kwende kufika akaona ni gogo mzee ndio amepewa sauti yake, na sauti ya gogo ikarudia yeye. Kwa sababu gani? Hakuchunga. Mwenye alipeana akarudisha. Na akapea mwingine mwenye anataka kuchunga mtoto. Jambo la pili, ni vizuri kutambua mtoto wako. Huyu mama alitambua mtoto wake. Hata huyu mama mwingine alipobadilisha alijua huyu si wangu, huyu ni wangu. Ni vizuri ukitambua mtoto wako, utambue kipawa yako, utambue Ukristo wako. Utambue wewe ni nani, unatoka wapi na unaenda wapi. Ni vizuri utambue. Siku moja nilikuwa na Mkristo mganga. Unajua ukiwa padri ni kazi ngumu. Lakini pastor singeruka kwa mganga. Nilikuwa napita hapo. Sasa nikapata siku moja Mkristo mwingine pia. Mkristo anga. Mkristo mwingine pia. Huyu Mkristo mwingine yeye amefanya nini? Anataka kusaidiwa kwa mganga. Nikaangalia alitafuta kujitoroka, kujificha, lakini haingewezekana. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kusema, tambua mtoto wako. Mtoto ni kipawa, watoto ambao uko na wao, tambua ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tambua Ukristo wako. Yaani usikue mtu ambaye hatambui mtoto wake. Jambo la tatu, huyu mama aliamua kupigania mtoto wake. Hata baada ya kupoteza,
Huyu mama kumnyakulia mtoto, yeye hakusema nitakufa moyo, akasema nitapigania mtoto wangu. Nitaenda kwa mfalme anaitwa Suleimani, the wisest man to have ever lived. Suleimani. Lakini sisi tuko na mtu ambaye ana hekima kushinda Suleimani. Jina lake ni Yesu Kristo. Na kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu wa kweli, na yeye ni kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukipigania vipawa, talanta na Ukristo ni vizuri. Tupiganie watoto wetu kwa kuambia maneno yule ambaye ana hekima kushinda wengine wote. Jina lake ni Yesu Kristo. Ni vizuri upiganie mambo ya kweli. Dunia hii watu wanapigania vitu ambavyo vinapotea. Jana niliangalia mtu alitaka kupigana kwa sababu ya Khalwale. Kama ukitaja Khalwale mimi nakupiga. Watu wanapigania wanadamu, hata wanapigania mwenye ajui jina yako. Wengine wanapigania timu mpaka wanakinyonga. Wengine anaitwa Arsenal, wengine anaitwa Manchester United. Yaani mtu anapigania hata anatoa pesa kwa sababu ya timu, hata anaweza kuamua kuacha pan apeleke 50 yake aone hiyo mpira. Watu wanapigania vitu vya dunia hii, wengine wanapigania vitu hizi za dunia hii ambaye inapita na kwenda. Lakini mimi nataka tupiganie vitu vya kweli, tupiganie mtoto huyu Yesu Kristo, tupiganie mtoto wa Kristo, kipawa yetu, watoto wetu. Na walipopigana na alijua pahali pa kupeleka vita ni kwa Yesu Kristo. Na Yesu akipigana anashinda. Na Suleimani kweli alifanya maamuzi yaliyo bora. Suleimani akatumia hekima na akapatia mama mwenye mtoto mtoto wake. Naomba ya kwamba ni vizuri kila wakati, kama uko na vita, peleka kwa Mungu. Mungu ni mwenye haki. Yeye abadiliki. Yeye atalete uponyaji, atalete msamaha, atalete nguvu na atalete matumaini. Naomba kila siku tupigane kwa maombi, sio kwa kurusha maneno. Tupigane kwa kunyenyekea. Kwa sababu wakati unanyenyekea unainuliwa. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapo wapendwa. Huyu mama alisacrifice kwa sababu ya mtoto. Alisema afadhali nipoteze lakini mtoto wangu aishi. Afadhali hata asiitwe na jina yangu lakini aishi. Hakujiweka mbele, aliweka mtoto mbele. Na hata sisi tunastahili kujitolea kwa sababu ya imani yetu. Na kwa sababu ya Yesu Kristo. Hata Jumapili hii tunaitwa kujitolea. Na sisi ni vyema tujitolee. Nashukuru Mungu nimewahudumia hapa mwaka moja. Na karibu miezi 11. Nilikosea mwezi moja. Nilikuwa nimehudumu hapa miaka 2. Mungu alinisaidia. Nilitembea milima na mabonde. Na hiyo huduma ni kujitolea. Na ikifika wakati Mungu anasema uende pale pengine, unajitolea kwenda. Pale ambapo unakaribishwa, unaingia na kuhubiri. Naomba ya kwamba pale popote ambapo mimi nitakaribishwa, niweze kuhubiri injili. Na nihubiri injili ya Yesu Kristo. Nashukuru nyumba hii. Na hii ni kama ushirika wangu wa mwisho. Nashukuru Mungu kwa nyumba hii kila wakati nimekaribishwa hapa. Hii mlango imekuwa wazi. Na si hapa peke yake, hata kwa boma zingine zote. Nyumba zimekuwa wazi, nimekuwa nikiingia. Na pale ambapo nimekaribishwa, sikukuwa nakuja kusema mambo yoyote. Sikuja kutaja maneno mengine, nilikuja na kitu ambacho nilisema, nilisema tu neno la Mungu. Na baada ya kumaliza kuhubiri, mimi nilitoka na kwenda kufikia wengine. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu wa amani awe pamoja nanyi mnapomhudumia. Kila mtu nikiondoka nitawaambia katika ushirika, kila mtu achunge mtoto wake. Na tunachunga, kila mtu ana mtoto. Jambo la kwanza, huyu mtoto tumchunge. Ya pili, tumtambue. Ya tatu, tumpiganie. Na ya nne, tujitolee kwa ajili ya huyu mtoto ambaye Mungu ametupa. Ni imani, ni maono, ni kipawa
ni Ukristo. Na Mungu wa amani awabariki, na tuombe. Maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioni mwetu. Bariki jamii ya mama Nancy Omachar. Pia bariki mama wa jamii hii, mama Margaret Lomachar. Bariki na watoto wake wote na wajukuu. Panua mipaka yao, utane na mahitaji yao. Bariki jamii ya Emmanuel na Soko. Kila jamii ambayo inawakilishwa, bariki pia Baba Mwenyezi na parokia, na jamii ya parokia Emmanuel na Soko. Baba mwema, kadi ninapoondoka, naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen. Asante mchungaji.